ngatoa maji hapo kwa shule hapo hapo kabisa. Maji ni uhai kabisa. Na jamaa amefanya kazi nzuri sana, tunatoa shukrani kabisa. Asante sana bwana. Asante kijana wangu. Yale ambayo amefanya ni maneno mazuri sana. Hii mradi inataka ilindwe, inataka vile vile ufanye njia ya kuweka stima ya kudumu. Mambo ya kuleta kama solar power ambayo sasa gharama itakuwa iko chini zaidi, inatakikana ifanyike hapa. Sasa tumesikia vile vile ombi ya shule hapa. Na Poranya ameongea sana juu ya mambo ya CDF na mpango ambao tuliko naye wakati huu. Maana mambo ya harambee tuliwacha. Sasa pesa inawekwa kwenye bajeti moja kwa moja, inaitwa National CDF ambayo inapitia kwa mkono ya mbunge wa mbunge ifike hapa chini. Mbunge wenu hapa bwana rafiki yangu bwana Mdama, mimi namjua sana. Wale ambao wametereza kidogo wameingia mgamuri mwingine, kimtoa nyorosha warudi nyumbani. Kwa hiyo hii tuhakikisha kwamba hii shule yale ambayo mmeomba majengo yafanyike vizuri. Majengo yatajengwa sawa sawa hapa. Ili mimi mwenyewe nitakuja kuzindua mpango ya hiyo mjengo haya. Kwa sasa mimi mwenyewe nitatoa hapa 100,000 kwa shule hapa. Mwalimu mkuu. Kuna deni. Asante. Shukrani. Asante. Asante. Halafu wale vikundi ambao walijitumbuza hapa. Nilisema ilikuwa vikundi vitano. Kila mmoja atapata 10,000. Wale alafu wale watoto baba wamefika kwa shule. Baba kama ukuja watoto mpaka wapate peremende kunywa soda kidogo. Ninatoa kwa watoto hapa 20,000. Sawa sawa. Sawa. Asante sana. Sasa nataka niongee na wale wengine huko huko Nairobi. Siku ya leo kumekuwa na taarifa katika gazeti ya Nation. There is today an article in the Nation which is talking about Azimio. And Azimio is actually breaking up. I want to dispel any rumor that's been spread by irresponsible media that there is no danger in Azimio collapsing anytime soon. I really want our media to be responsible. I don't want media to spread unnecessary and irresponsible propaganda. Nobody has left Azimio. Azimio has remained intact except a few members of parliament who decided to take a walk. But the leadership of Azimio is intact. There is no dissension. There is no disagreement anywhere in Azimio. And that is why we actually are taken aback to see a banner headline in a very senior media in the country. We want to say this is irresponsible journalism that must be discarded. We don't want the media to try to spread this prudency among the members of Azimio. We have stood very firm. Azimio is on a course of liberation of this country. Azimio may be sometimes disagreement of opinion on one issue or the other, but that itself does not mean in any way disintegration. So I want to turn from all our members, wherever they are, across the country. Azimio iko imara. Azimio is remaining united, and Azimio will not break up anytime soon. We are on a course to liberate this country from the tyranny and the responsibility.
Second thing is that I have just read that the